Naam, habari wa wakati kama huu, habari ya mchana. Ni mchana almost. Naitwa Mohamed Mumbagu na haya ni matangazo ya moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, na leo niko na wataalamu wa masuala ya visa kutoka kitengo cha visa hapa ubalozi wa Marekani. Nipo na Nico pamoja na Chantel, na wao watakuwa hapa pamoja kwa sababu ya kuzungumza moja kwa moja kuhusiana na msimu wa diversity visa ambao ni visa maalum. Kila visa ni visa maalum. Lakini huu ni msimu wa program ya diversity visa. Na kama inavyokuwa nafahamika sasa hivi, na sio bahati nasibu tena kama ilivyokuwa nafahamika hapo awali. Okay. Hebu niambie tukianza kwa na Chantel. Program hii ya diversity visa inafanyaje kazi na ni nini hasa? Kwa kuanza, ningependa kwanza kama ulivyosema hapo awali, sio visa ya bahati nasibu, ni diversity visa program. Na programu hii inalenga mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, hauna ukomo wa umri ukishafikisha miaka 18. Na programu hii imeanza toka tarehe 6 mwezi wa 10 na itaisha tarehe 8 mwezi wa 11. Ndio. Katika programu hii kuna ambayo inapatikana kwenye dvprogram.state.gov. Kitu cha muhimu cha kuzingatia zaidi ni kusoma maelekezo, ile instruction. Ukishasoma instruction inakupa maelezo mengi sana ambayo ni muhimu kufuata. Sawa. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukiweka wazi ni kwamba diversity visa program ni program ambayo ni bure. Kulipi chochote wakati unacheza. Unachohitaji wewe ni kuwa na access tu na internet. Unaenda kwenye hii website ambayo ni dvprogram.state.gov. Ukishasoma instruction, unachotakiwa kufanya sasa ni kujaza form. Na labda nikianza kwa Nicole pia, ni vigezo vipi ambavyo mtu anatakiwa kuweza kuwa navyo kwa ajili ya kuomba hii diversity visa? Kama alivyoeleza mwenzangu Chantel, kigezo cha kwanza ni lazima uwe na miaka 18 na kuendelea. Sawa. Kigezo cha pili lazima uwe na passport yako ambayo ni valid. Kwa sababu ili kushiriki kuna sehemu ambako utatakiwa uweke taarifa zako za passport. Sawa. Na kigezo cha tatu vile vile kuna picha. Hiyo picha inatakiwa iwe na ukubwa wa tunasema pixel 1600 kwa 600 na 1200 kwa 1200. Na iwe na weupe nyuma na usivae miwani. Ni katika uchache tuendelee kuelezea. Sawa, hebu tukiangalia na yes. Ningependa kuongeza kigezo kingine ni kwamba unatakiwa ushiriki mara moja tu. Ukishiriki zaidi ya mara moja unakuwa disqualify. Yani katika kushiriki mara moja ni pale inapokuwa limetangazwa kwamba program inaanza. Ama kwamba kushiriki mara moja in a lifetime. Kushiriki mara moja ina maana katika kipindi hiki tulikoanza Oktoba 6 mpaka hiyo Novemba 9 unatakiwa ushiriki mara moja tu. Ndio. Lakini so, kwenye hiyo pia ningependa kuongeza. Katika ushiriki wa mara moja, lakini kama kwenye familia bahati umebahatika hapa Mohamed una mke. Mke wake anaweza akacheza peke yake na wewe ukacheza peke yako. Yaani mke wako akicheza na kuweka wewe kama mme na wewe ukicheza unamweka kama mke. Kwa hiyo mnakuwa na nafasi mbili za kushiriki. Na pia kama ikatokea una mtoto wa zaidi ya miaka 18, anaweza kucheza yeye kama yeye. Anakojiongezea nafasi ya kushiriki. Na katika watoto kwenye programu hii, mtoto anatakiwa ambaye hajaoa au kuolewa chini ya miaka 21 ambaye unatakiwa kufanya nini? Kumweka katika unaposhiriki kwenye hii nani DV program. Sawa, labda katika swali ambalo watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, tofauti ya diversity visa na visa zingine ni nini? Diversity visa ni nafasi ambayo inatolewa na Marekani kwa wananchi ambao sio raia wa Marekani kushiriki ili waweze kupata nafasi ya kuhamia Marekani. Visa ziko za aina nyingi tofauti. Kuna visa zingine za kuhamia Marekani, lakini hizo zinahitaji lazima mtu akuombee labda kwa niaba.
ziko visa za familia, tunaita spouse visa, mm-hmm. ambayo mume au mke ambaye ni raia anaomba maombi ili mwenzie ambaye sio raia wa Marekani aweze kuhamia Marekani, waweze kuishi pamoja. Kuna visa zingine za familia, ziko nyingi tofauti, lakini hii ni wewe mwenyewe unashiriki huu utaratibu na kuweza kufanikiwa kuhamia Marekani. Na ni nafasi ambayo inatokea mara moja kwa kila mwaka, na ni huwa inafanyika kwa mwezi mmoja tu. Sawa. Na labda kama mimi nimeshaomba visa nyingine karibuni, labda ya kwenda katika masomo ama katika kutalii nchini Marekani, bado ninaruhusiwa kuweza kushiriki katika program ya diversity visa? Ndiyo, unaruhusiwa. Baada ya muda gani kupita? Haina kikomo. Utashindwa tu pale labda kama visa yako iliyopita ina masharti, kwamba kwa mfano kuna exchange program ambazo huwa wanakuwa wamekubaliana kwamba mshiriki anaambiwa kwamba ukienda Marekani, ukimaliza hii program yako, ukirudi unatakiwa kukaa kwenye nchi yako mpaka baada ya miaka miwili ishe ndio uweze kwenda tena Marekani. Sasa kwa programs za namna hiyo ni lazima ufuate yale makubaliano ya kwanza, kwamba baada ya miaka miwili ndio unaweza ukarudi tena Marekani. Lakini vinginevyo hakuna visa nyingine yoyote inayozuia mtu kwenda kushiriki katika hii DV program. Sawa. Kwa wale ambao wanajiunga nasi kupitia Clubhouse sasa hivi, tuko na wataalamu kutoka ubalozi wa Marekani, nipo na Nicole pamoja na Chantel, tukiwa tunazungumzia masuala ya program ya diversity visa. Lakini pia vile vile tunapatikana moja kwa moja kupitia Facebook, na unaweza ukaandika maoni yako ama maswali katika comment box ya upande wa broadcast yetu kwa upande wa Facebook. Lakini vile vile unaweza uka raise hand, ukanyosha mkono kwa upande wa Clubhouse, na ukapewa nafasi ama fursa ya kuweza kuzungumza, kuuliza maswali na kufahamu kile kitu ambacho unahitaji kukijua kuhusiana na program ya diversity visa. Na labda tukirudi katika namna ya kutuma maombi, kwanza tumesema imeshafunguliwa, maombi ya tayari yako wazi. Ndiyo. Mwisho wake kutukumbushana tena? Ni tarehe 9 November. Tarehe 9 November. Ndiyo. Na imefungula tangu Oktoba 6. Oktoba 6. Na labda namna ya kuweza kutuma maombi. Website ya maombi ya DV program ni dvprogram.state.gov. Ndiyo. Na ukifika pale, cha kwanza tunaomba usome maelekezo. Kwa mtu asome kwanza maelekezo ya jinsi ya kushiriki. Akishamaliza kusoma maelekezo, then ataenda kujaza ile form. Yeah. Form ni straightforward kwa sababu itauliza vitu ambavyo unavyo, kama majina yako kamili, passport number, anwani yako, itaomba namba yako ya simu, kama utataki utapenda hiyo mara nyingi ni option. Okay. Alafu itataka passport details zako. Halafu kuna kigezo, kuna kitu kinaitwa country of eligibility. Kuna nchi zingine ambazo tayari wananchi wake wako wengi sana Marekani. Ndio. Kwa hiyo hawapati nafasi, hawajapewa nafasi ya kushiriki kwenye DV program. Nitoe mfano wa nchi moja. Tuseme India. India wao kwa sababu ni population yao ni kubwa Marekani, hawajapewa nafasi ya kushiriki hii DV program. Lakini unakuta labda mume wangu mimi ni Mhindi, mimi ni Mtanzania. Nchi yetu iko eligible, inaruhusiwa kushiriki DV program. India hairuhusiwi. Mume wangu anaweza akashiriki DV program, lakini ikifika kwenye country of eligibility akatumia nchi yangu mimi. Sijui kama umenielewa. Nimekuelewa. Akatumia nchi yangu mimi kwa sababu mimi na yeye ni wanandoa na nchi yangu mimi inaruhusiwa. Alafu hicho hiyo ni mojawapo ya maelekezo katika kujaza ile form. No. Ambayo yote yako kwenye ukienda kusoma maelekezo, najaribu tu kumrahisishia mtu ambaye anaweza asielewe. Then itakuomba picha, na kuna sehemu ambako unaweza kaweka picha ikawa inasumbua, lakini kuna sehemu ambako itakuelekeza jinsi ya picha inayotakiwa, na unaweza kaweka ile picha yako pale, and then ile system ikaangalia kama imefika vigezo, then ikaipitisha. Na mwanzoni nilielezea picha zinazotakiwa na size zake. Kwa hiyo ukifuata ule utaratibu vizuri, huko kwingine kote ni straightforward. Ikifika kwa watoto,
unatakiwa kueleza watoto wako, kuandika watoto wako wote. Kama umeolewa au umeoa na unao watoto ambao umewa adopt au ni step kids ambao unao na ambao ni wako chini ya miaka 21 na hawajaoa wala kuolewa, nao pia unawaandika wote. Ambao hawatakiwi kuandikwa pale ni watoto ambao ni raia wa Marekani au tayari wale watoto ni green card holders. Au wakati mwingine spouse wako labda ni raia au ni green card holder, upasi kumwandika kwa sababu huyo tayari mchezo haumhusu. Na tukirudi katika maswali mengine ya msingi ambayo watu wameuliza kwa upande wa Facebook, tukianza kuangalia maswali yao hapa. Patrick Nicholas, asante sana kwa kuwa nasi. Elizabeth Godfrey, asante sana. Nasema nina hamu ya kusikiliza. Karibu sana, tuko hewani na tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na hilo. Prince Mwema, alafu kuna kuna swali lingine ambayo sema nataka kufahamu kama kuna kama huna mtoto kwa sasa ila unataraji kupata, je, waweza kumuongeza baadaye katika document? Kwa maana ya kwamba kama unaomba lakini ukiwa labda ni mjamzito, au mkeo ambaye umemwandika au mkeo ambaye anaomba yeye pia anatarajia kupata mtoto karibuni. Kwenye hilo labda ningeweza kusema hiyo sio mtoto tu. Kwenye hilo unaweza kumweka mtoto kwa sababu unapocheza labda wewe ni mjamzito. Alafu labda katika ukija kubahatika ukachaguliwa ukao na mtoto unamuongeza. Hata mume au mke, kwa sababu mimi sasa hivi labda nina mchumba au hapo baadaye nimepata mchumba nikaja nikaolewa, naweza kumuongeza. Okay, asante sana. Natumaini swali la Nelson Isa itakuwa tayari imeshaweza. Naomba niongezee hapo. Ndio, naam. Niongezee. Kwa pale ambapo wakati unashiriki hao watu hawakuepo, kwamba hukua labda tuseme hukua na mume au mke wakati unashiriki, na labda wakati unashiriki ulikuwa na ujauzito, hiyo inaruhusiwa kuongeza. Lakini pale ambapo wakati unashiriki ulikuwa tayari kwenye ndoa na ulikuwa tayari una watoto, lakini wewe ukaandika taarifa zako peke yako. Alafu baadaye unakuja kujikuta umefanikiwa, ukiambiwa ujaze form, unaongeza family members ambao hawakuwepo wakati unashiriki mara ya kwanza. Utakuwa disqualified. Yaani vigezo utaondolewa vigezo vya ushiriki. Kupata visa, kwa sababu wakati huo utakuwa umeshapata lakini unatakiwa kupewa visa. Utanyimwa visa kwa sababu ulikiuka utaratibu watokea mwanzo. Okay. Sawa. Na ndio maana kabla labda ningeweka msisitizo kwenye hilo. Na ndio maana kabla ya kujaza form ni vizuri ukasoma maelekezo, instruction inasema nini, ili usome uelewe, usije ukabahatika ukapata alafu vigezo ambavyo ulikuwa ungeweza kuvijua awali viko pale. Kwa hiyo soma, elewa instruction. Alafu wewe mwenyewe utaangalia una mume, una watoto, ni nani unaweza kumweka na ni nani ambaye hafai, ili usije ukakiuka hayo maelekezo kama alivyosema mwenzangu, alafu ukajikuta unakuwa disqualify kwa kitu ambacho labda ungeweza kusoma vizuri ukaelewa ukaweza kupata bahati yako. Asante sana. Nikijaribu kwanza pia ku refresh room pia. Hii ni Ubalozi Leo ambayo inakuja moja kwa moja kutoka ndani ya kuta nne za Ubalozi wa Marekani, na hapa niko na wataalamu kutoka katika kitengo cha visa. Niko na Nicole pamoja na Chantel ambao wao wanazungumza na wewe moja kwa moja kuhusiana na msimu wa diversity visa ya Marekani kwa mwaka 2023. Na namna ya kuweza kutuma maombi yako, nani ambaye anastahili kuweza kutuma maombi hayo, gharama ambazo zinahusika katika kutuma maombi, lakini vile vile pia ni namna gani sahihi ya mtu kuweza kutuma maombi yake kwa ufanisi zaidi. Kuna watu ambao tayari wamesha una wadau wengi sana ambao wamejoin au ambao wamejiunga nasi kupitia Clubhouse, na tunapatikana kupitia @USEmbassyTZ, lakini vile vile pia tunapatikana moja kwa moja katika Facebook Live. Katika swali moja la Facebook, kabla sijaruhusu maswali kutoka katika upande wa Clubhouse, kama unataka kuuliza swali kwa Clubhouse unaweza raise your hand, alafu nitakupatia fursa ya kuzungumza, nitakupatia speaker ili uweze microphone uweze kuzungumza. Nikiangalia swali kwa upande wa tumezungumzia watoto, naona kuna maswali mengi yanakuja kuhusu watoto. Rahma Wazili Waziri anasema kwamba swali langu ni kwamba nina mtoto mdogo na msaidizi wake wa kazi wa ndani kwa ajili ya kumlea. Je, dada wa kazi naweza kumhesabia kama mtoto wangu mwingine? Hapana, dada wa kazi hawezi kwa sababu sio family member wala mtoto, kwa sababu wanaoweza kukizi hivi vigezo ni mume halali, kwa maana mmefunga ndoa. Watoto wa kuwazaa ambao wako chini ya miaka 21 ambao hawajaoa wala kuolewa.
na watoto ambao umewaasili yani kuadopt kisheria, kwa maana kwamba hata adoption certificate ipo. Lakini ukimuongeza dada wa kazi, umuongeza mtu ambaye hayuko kwenye vigezo vile. Kwa hiyo automatic unakuwa disqualified. Sawa sawa. Niongeza kabla tujaingia katika maswali ya clubhouse. Kwa kulingana na hilo swali hapana, sina niongeza. Sawa. Naona tayari kuna John Luyangi, Rashid pamoja na Gloria na Dafu wame nyosha mkono kwa ajili ya kutaka kuweza kuzungumza na kuuliza maswali. Tukianza na John Luyangi. Hello? John Luyangi. Abdalla, karibu. Hello, nakusikia? Yes, John Luyangi, naomba swali lako tafadhali. Asema naomba unipe muda kidogo, siko katika mazingira mazuri, au labda baadaye kidogo ninaweza nika. Bila shaka, bila shaka John. Gloria, una swali lolote? Glorious? Hello, nalisikia, nita Gloria. Yes, nakusikia Glorious. Una swali lolote? Ya mimi ndio nina swali. Ni swali langu na mfano mawili. Swali la kwanza, ni mfano mtu ana mtoto na binti. Tuseme hao wanapata mimba wakiwa teenager. Jifikisha miaka 21. Ndio. Huyu anawekwa kwenye kikundi, kwenye kundi lipi? Ana apply mwenyewe kama mwenyewe ndoa na mtoto mchanga, au kwa mfano mamake anaweza kuapply akamclude yeye kwenye hivyo? Alafu swali lingine. Ndio. Limeeleweka. Kwa nini Tanzania tuko slow sana katika kuprocess driving visa? Tofauti na nchi zingine za East Africa. Yaani tunazidiwa na Rwanda. Kwa mfano mwaka jana walishinda Tanzania kama 180 na kitu. Lakini mpaka nani inafungwa, kesi zote zilikuwa current I think by katikati ya mwaka mwezi wa 6 au 5 kama sijakosea. Lakini mpaka sasa nani, hello? Tunasikika. Unasikika vizuri sana. Mpaka fisco hii ya 2021 hizi vita inapita, wamepewa visa watu kama hata 15-20 hawafiki. Sijui kwa nini wanafanya hivyo kwa hapa Tanzania. Tofauti na nchi zingine, mfano Kenya, wanapata visa wengi sana, wana process faster. Sijui shida Tanzania kuna nini kwa kweli. Hata kama sisi wa Tanzania ni wavivu wa ku apply na nini, lakini yani it's so slow, so devastating. Hii chance ni mara moja kwa miaka. Kwa mfano mimi nishinda mwaka huu lakini sijapata process, kusikia process. Asante sana Glorious, naomba uweze kujibiwa swali lako. Yes, tukirudi katika swali la Glorious. Nianze na swali la kwanza. Ndio. Ambalo anasema kwa mfano kama ana binti, alafu ile binti akawa na mtoto mchanga. Mm. Yaani tuseme ni yeye na binti na mjukuu. Mm. Yeye ana uwezo wa kushiriki na akamuingiza binti yake. Binti yake ana umri gani? Binti yake ana miaka 21 lakini ni unmarried child kama nimemuelewa vizuri. Okay. Kama ni unmarried child anamuingiza. Na binti ana uwezo wa kushiriki akamuingiza mtoto wake. Sijui kama amenielewa hapo. Yeah. Hello Gloris. Oh no, ametoka. Yes, bila shaka utakuwa umeeleweka vizuri sana kutokana na majibu ambayo umeomba. Naomba nikikupatia nafasi ya kuongea ama nikikupatia microphone uweze kumute mpaka pale utakapopata fursa ya kuweza kuongea ili uweze kusikika vizuri sana. Naomba nimjibu swali lake la pili. Ndio. Swali la pili kuhusu kwa nini Tanzania ina namba ndogo? Ni kweli kabisa wa Tanzania hatushiriki kwenye huu mchezo. Ni Watanzania wachache sana ukilinganisha na nchi zingine za Afrika. Kwa nini tuko hapa leo? Ni kwa ajili ya kuwaeleza jamani, Watanzania tutumie fursa hii. Ndio maana unaona tunazunguka, tunaizungumzia zaidi, lakini ushiriki wa Tanzania ni mdogo. Mwaka jana inaweza ikawa tofauti kidogo, kwa sababu mwaka jana pia ubalozi ni karibu ulifungwa mwaka mzima kwa sababu ya hii COVID-19. Mm-hmm. Ambayo nafikiri ni sehemu nyingi ya dunia, sidhani kama ni Tanzania peke yake. Lakini bado hata miaka ya nyuma ushiriki wa Tanzania ni mdogo sana. Kwa hiyo tunaomba yeyote anayejua mtu, hata kama una mwanafunzi, una ndugu yako, anaweza kushiriki akiwa na miaka 18 na kuendelea, hata miaka 60 haikatazwi. Kwa hiyo ni haina kimo cha kusema mwisho mimi nimefika miaka 70 hapa. Lakini kwanza miaka 18. Miaka 18 mtu yoyote anaruhusiwa kushiriki, na kushiriki ni bure. Mm.
tunarudi pale katika gharama ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu gharama. Kwa hiyo ni bure kabisa bila hata kwenye kushiriki ni bure. Gharama zitakuja baadaye ukishachaguliwa, sasa unakuja kwenye interview kwa ajili ya mahojiano. Hapo ndio kuna gharama. Lakini kwenye kushiriki kwanza kila kitu ni bure. Sawa, bila shaka utakuwa umeeleweka kabisa Chantel. Nicole, nimuongezee hapo Glorious. Anasema amefanikiwa kupata DV program ya mwaka huu. Sasa kama amepata mwaka huu ambayo labda majibu yametoka Mei mwaka huu, ina maana program yake inaanza Oktoba mwaka huu. Kwa sasa hivi kama amepata, nadhani kuna instruction ambazo amepewa, akizifuata zile, akimaliza leo utaratibu wote, kufika Oktoba anaweza kupata appointment ya kuja kwa ajili ya visa. Na labda tunazungumzia maombi ya 2023. Majibu yake wanaotuma maombi watarajie kuyapata ama kuwa hewani kuanzia kipindi gani? Majibu yatotoka kuanzia tarehe 8 Mei 2022. Na kuna website ambayo unatakiwa kwenda kuangalia ambayo ni dvselectee.state.gov. DV select nta spell D V S E L E C T E E dot S A S S A A T E dot G O V. Yes, kwa wale wa Facebook tayari link iko hapo katika comment box, unaweza kuclick na kuweza kuona kile ambacho kinazungumzwa na Chantel hapa. Fatma Zaitina Dafu Rashid, mwenye swali kwa upande wa Clubhouse. Za saizi. Salama Rashid, habari yako? Salama, mimi nina maswali makuu mawili. Kwa sababu nimeshiriki kama itakuwa ni mara yangu ya pili ama ya tatu. Ndio. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na elimu. Kwa Tanzania nadhani mnafahamu watu wengi either wanakuwa wameishia form 4 ama la 7 ama wengine wameishia njiani na mambo hivyo. Na hii kwa Tanzania inafahamika vizuri tu. Lakini pale kwenye kujaza ile DV rota lenyewe inakwambia kwa unaweza kuanza na primary, high school na huku vitu vingine vinaendelea. Lakini ukija kuangalia kwa Marekani, ile fomu imetengenezwa zaidi kwa Marekani. Kwa anayeruhusiwa zaidi ni yule mwenye kuanzia degree high school. Rashid, kama utakuwa umeishia form 4, manake Marekani haikutambui kama wewe ni high school na mambo mengine. Sasa swali linakuja kwa wakati wa kujaza ile fomu ikatokea, kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu nimejaza ile fomu, kwa sababu elimu inatakiwa ianzie pale high school, afu elimu ya kwanza ni amna O level, yani tuseme ile ordinary level hakuna, lakini inaanza primary. Ni mambo mengine yale. Sasa inakuwaje pale kwa mtu ambaye amejaza primary? Kwa sababu mimi nilijaza primary, lakini nimesoma vitu vingine, nimeenda diploma, labda maliza diploma ila nikaenda labda hizi shule za ufundi, nimechomelea mageti na nini zile labda nimesomea driving, nikawa naendesha Uber na nini hivyo, mambo mengine yanaendelea huko. Sasa wakati naendelea kujitahidi kujaza form na nini, kulikuwa naendelea ku Google ku search na pale na pale, nikaambiwa kwa utakiwi kujaza mara mbili kama alivyosema hapa aliyetoka mara ya kwanza. Baada ya kuona kwa ulikosea, haukutakiwa kujaza ile, ulitakiwa labda ujaze vocational, ile vocational, ni vocational, ile elimu ya vocational pale ndio ilikuwa natakiwa ujaze ile. Kwa hiyo lakini kama ulikuwa umekosea mara ya kwanza, ni bora ukaacha hiyo ili utakuja kujaza ile nyingine ya 260, ile fomu baada ya kupata, kama umebahatika kupata ndio utajaza kule elimu yako sahihi, lakini haitakiwi kudanganya. Hilo ndio swali langu la kwanza kama nitakuwa nimekosea hapo. Swali langu la pili kuhusiana na kama hauna elimu unatakiwa uwe na work experience ya miaka miwili. Lakini work experience ya miaka miwili nilikuwa nasoma na ninajitahidi kudig in kila sehemu, wanasema kuwa sio kazi zote. Kuna baadhi ya kazi ndizo zinatakiwa zinazohusisha, yani zinazo kujua kuwa wewe una work experience hii inayofaa. So kila kazi. So sasa ingekuwa vizuri ama ningejitahidi kueleweshwa kazi ipi ambayo ndio natakiwa nionyeshe kuwa nina work experience ya miaka miwili, kwa sababu walikuwa wanasema kuwa unaenda tu unachukua ile barua ya kazi yako tangu ulipoanza ndio unaenda ku
kuisubmiti siku ya mbao utakuwa umeitwa kwenye interview. Sasa swali langu ndio lilikuwa linakuja hapo, ni kazi zipi ambazo zinajulikana ama zinakwenda katika nafasi nzuri ya kusema kwa ninaoto experience ya miaka miwili kwa wale ambao sio kazi professional. Nadhani kazi professional unaweza ukajua kuwa labda daktari, profesa, mwalimu na nini. Kuna hizi kazi za sisi wa Tanzania na ni bora hii imekuwa kwa Tanzania, mnafahamu labda mtu ni fundi seremala, labda mtu ni mchomelea mageti, labda mtu ni dereva Uber, labda mtu ni anafanya forever living, na watu wanaendesha maisha yao kupitia hiyo. Sasa ni kazi zipi ambazo zinaweza zikaonyesha kuwa hii ndio inahitajika utokee hapa? Asante sana Rashid, nashukuru. Swali lako lijibiwe moja kwa moja. Shato. Okay, kwenye elimu kwa Tanzania ni miaka, wanasema elimu ni miaka 12. Miaka 12 ina maana kuanzia la kwanza mpaka form 4 ni miaka 12 tayari na cover hiyo. Nikija kwenye kazi. Kwenye kazi kuna website kabisa iko inaitwa The Onet Online. The Onet or Net Online. Nafikiri mwenzangu pale itawekwa, utaweza kuiona. Kwa hiyo utakachofanya, ingia kwenye hii website, pitia, angalia wewe. Wewe kama wewe umefanya kazi gani, kwa miaka mingapi, kwa sababu hili hatuwezi kujibu, kwa sababu hili swali linakuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ungepitia ili ukaweza kuona ni kazi za aina gani ambazo zinatizamwa. Wewe ujiridhishe kama unaweza kupitia kwenye elimu ama utapitia kwenye kazi. Kuna njia mbili hapa za kuweza kushiriki kwenye hii diversity visa program. Sawa, asante sana. Nikirudi katika upande wa Facebook Live hapa, tuko moja kwa moja na maswali ambayo yameandikwa na wadau tofauti tofauti ambao wanatufuatilia. Na mpaka sasa hivi nina swali ambalo ninaliona hapa, nimemwelewa ni dada Nicole, asante, ila bado hujanipatia majibu fasaha. Sasa je, hao watu ambao kwa sasa naweza kuwaweka kwenye taarifa zangu, kwa sasa niwaweke baadaye tu? Bila shaka umejibu mara, naomba nirudie tena, naomba nirudie tena kwenye kuweka watu. Kama sasa hivi una mume au mke, unawaweka unapocheza kwa mara ya kwanza. Kama huna, ukaje ukapata mume au mke baadaye, utawaweka pale utakapokuwa umechaguliwa, utakapoambiwa ujaze zile fomu. Lakini kama unai, ni vizuri umweke sasa hivi wakati unacheza. Either watoto, na watoto umri ni chini ya miaka 21, ambaye hajaoa wala kuolewa. Nafikiri nimeeleweka kwenye hilo. Usimweke binamu, usimweke mjomba wala shangazi, hawaingii kwenye hii. Anapenda kushiriki sana, lakini naona procedure zake ziko complicated kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kushiriki. Na ndio maana tuko hapa Mariam Albaruj Salim kutoka Facebook hapa. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya kuweza kukuletea wadau na kuweza kuzungumzia masuala haya kwa kina zaidi. Nikiangalia swali kwa upande wa Facebook hapa, kama una level ya diploma kwenye taaluma pale kwenye elimu, unachagua wapi? Maana yake sijaona pale kwenye form. Kama una level ya diploma, unaweza ukaweka high school with diploma. Ipo. Wenzetu wakisema high school, hiyo high school unaweza kuichukulia, kuna high school with no diploma, ambayo ndio inaweza ikawa kama form 4 kwenye hiyo form. Halafu kuna high school with diploma. Kwa hiyo kama una diploma, unajaza high school with diploma. Sawa. Na tukiangalia katika masuala mengine ya msingi zaidi, ukushiriki kuna maanisha kupata visa utakapochaguliwa katika program hii ya diversity visa. Je, upataji wake wa visa ya kwenda Marekani ukoje? Hapo ndipo sasa kunatakiwa kuthibitisha hivyo ulivyokuwa umeviandika kule ndani kama vina ukweli ndani yake. Baada ya kuwa umechaguliwa kwamba wewe sasa namba yako, jina lako limechaguliwa. Kwa hiyo procedure nyingine zinafuata, ambapo kuna kujaza form sasa ambazo ndio unaeleza vitu vyako vyote. Vinavyo maswali yote ambayo yanatakiwa unaeleza mle ndani. Alafu baada ya hapo sasa kuna utaratibu sasa ambao unatakiwa kwanza, vigezo vinaanzia pale kwamba utatakiwa kwanza upimwe afya. Alafu utatakiwa tujue kama una criminal record yoyote. Alafu baada ya hapo ukiwa na hivyo vitu viwili vya medical pamoja na police report, ukipata appointment sasa ya embassy, mpaka hapo hujalipa chochote cha kulipia embassy, umelipia medical pamoja na police report ambazo vyote ni vya hospitali pamoja na government. Ukifika embassy unatuletea vile vitu ambavyo ulisema unavyo. Tuseme umesema wewe una degree,
utatuletea degree zako vile vyeti vyako tuthibitishe kama ni unavyo kweli. Umesema wewe labda ni vocational, una vyeti na barua za kazini na nini, vyote tutahitaji kuviona. Tukijiridhisha kwamba sasa wewe kweli hivi vyote una qualify, ndio hapo sasa utapata visa. Na kuna visa fee labda ungeongea. Na kuna visa fee ambayo ni dola 330 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kama wewe umejirodhesha, wewe ni una familia tuseme baba, mama na watoto wawili, familia watu wanne, ni dola 330 kwa kila mmoja. Na vile vile kwenye medical tuseme tu gharama zake na zenyewe zipo kubwa, lakini kule ina wakati mwingine inategemea na vipimo vinavyotakiwa. Minimum huwa ni kama dola 400 mpaka 500. Lakini kama utakutwa labda katika vipimo ukakuta una matatizo fulani ya kiafya, ili uweze qualify lazima yale matatizo ya kiafya yarekebishwe. Kwa hiyo inabidi utibiwe. Kwa hiyo inaweza kaenda mpaka dola 800-860 kulingana na tatizo lililokutwa nalo. Okay. Yeah. Na kwa sababu leo tuko kwa ajili ya kuzungumza na kuweza kupokea maswali na kutoa majibu sahihi tukiwa hapa na wadau wetu ambao wanatusikiliza, ni wapatie fursa hiyo wadau zaidi kuweza kuinteract na sisi. Lakini kabla ya hapo, kuna kitu gani cha msingi kingine ambacho wadau wanatakiwa kuweza kufahamu kabla sijaanza kuruhusu maswali kuhusiana na programu hiyo? Napenda kukuambia hiyo. Kitu kingine cha muhimu, ukishajaza fomu ile, umeshiriki, umejaza fomu, kuna namba ambayo ni ya kwako peke yako. Ile namba unatakiwa uitunze. Uitunze kwa maana ikifika Mei tarehe 8 2022 unatakiwa ndio utakayotumia kuangalia majibu. Na hiyo namba utaitumia kwenye hii website ambayo ni dvselectee.state.gov. Kwa hiyo unahakikisha ile namba yako unahifadhi mahali ambapo utaweza kuipata hiyo tarehe ili uweze kuangalia majibu yako. Kwa sababu kama utaipoteza hiyo namba, ina maana huwezi kujua kama umebahatika au vipi. Yeah. Sawa, turudi katika kuongezea. Mimi nataka niongelee zaidi kuhusu usalama. Tunaposema kwamba haulipi chochote, vile vile tunasisitiza kwamba hata kama make kuna utapeli ule kwamba mtu anapokea email anaambiwa umechaguliwa na nini. Tunachopenda kuangalia ni kuambia ni kwamba hakikisha kama una email zetu zote sisi mwisho zinatumia .gov. Kwa hiyo hakikisha hata kama ni email unapokea, hata kama ni ya utapeli, lakini ukiangalia zinatamanisha sana, lakini ukiangalia ukaona ni sio .gov, ujue kwamba hiyo sio ya kweli. Na tunasisitiza hakuna malipo yoyote mpaka utakapoanza mchakato wa visa. Sawa, asante sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozi Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya kuta nne za Ubalozi wa Marekani. Na niko na Nicole pamoja na Chantel hapa studio. Naitwa Mohamed Mvumbagu, Clubhouse kaka pekee. Lakini vile vile pia tunachozungumzia leo hii, tunazungumzia kuhusu masuala ya msimu wa diversity visa ambao ni msimu wa mwaka 2023. Ambao ndo maombi yake, msimu wake ambao tayari umeshaanza kutuma maombi mpaka pale November 9. Niruhusu maswali kwa upande wa Clubhouse hizo ili tuweze kuinteract moja kwa moja pamoja nanyi. Kwa maswali ambayo uko nayo, tafadhali unaweza ku unmute na ukaweza kuzungumza. Fatma, Tina, Mercy, Baraka au Patrick. Karibu. Ya, habari za saa hizi? Salama Patrick, habari yako? Salama, mimi naitwa Patrick. Nina maswali mawili. Ndio Patrick, karibu sana. Swali la kwanza, mmesema hii program sio bahati nasibu. Ndio. Nilikuwa nataka kufanuzi kwamba sio na bahati nasibu kivipi, wakati watu wanaomba wengi na wana vigezo lakini hawapati wote, wanapata wachache. Swala la pili, kama mimi nilishai kwenda kuomba visa ubalozi wa Marekani kwa kuzingatia kwamba tu naishi na mwanamke lakini sijafunga ndoa, na taarifa za awali nilijaza kwamba nimeoa kwa kuzingatia kwamba naishi na mwanamke lakini bado sina marriage certificate. Je, nikiomba sasa hivi inaweza kaniathiri kwa maombi yangu ya awali? Sawa. Chantel ama Nicole? Majibu.
Labda nianze na swali lako la kwanza. Swali la kwanza, ushiriki ni kweli, washiriki ni wengi na sio bahati nasibu kwa sababu imebadilika sasa hivi ni dvprogram.set.gov. Ushiriki ni wengi na wanaobahatika ni wachache. Kwa hiyo sio bahati nasibu kwa sababu ukiita bahati nasibu kidogo inakuwa highlight ile maana ya hii program kwa ujumla. Lakini program jina lake ni dvprogram.set.gov. Swala la ndoa, nimerudia tena. Swala la ndoa, ndoa, ukisema ndoa ina maana huyo mtu una karatasi. Kwa sababu ndoa huwezi kusema Mohamed ni mume wangu kwa sababu naishi naye. Mohamed ana kama mimi na Mohamed tumeoana, tutakuwa na cheti cha uthibitisho kwamba tuna ndoa. Aidha cha msikitini, cha kanisani au cha serikalini. Lazima uwe na karatasi, cheti ambacho kinatambulika kama ni cheti halali cha ndoa, sio kuishi na mwanamke tu. Kwa hiyo kama una mpango wa kushiriki na huyo mwanamke unategemea atakuwa mke wako, labda ungefunga naye ndoa upate karatasi. Haya, bila shaka jibu lako Patrick limeshapatikana. Kama kuna nyongeza yoyote utakuja kuuliza baadaye. Tupatie fursa Baraka, Mercy, Fatma, Zai ama Abdalla kuuliza swali lingine. Habari za saizi? Okay, tuanze na Baraka, utafuata Fatma alafu Mercy. Habari za saizi? Salama Baraka, karibu. Okay, kwa mfano hii DV program uliombea ukiwa Tanzania, alafu kabla majibu next year ukasafiri labda ukaenda Marekani kwa ajili labda kusoma nini, na majibu yametoka umepata, je, ni lazima urudi hapa au inakuaje? Asante sana Baraka. Nicole? Ndio, utarudi hapa kwa ajili ya kufanyiwa interview, alafu uende Marekani kwa visa halali ambayo ndio inayokupeleka kule. Utaendelea kuwa mwanafunzi, kama ni mwanafunzi utaendelea kuwa mwanafunzi, lakini wakati huo ni mwanafunzi ambaye, kwa sababu ukifika kule baada ya muda fulani utakuwa green card holder. Kwa hiyo utaendelea kuwa mwanafunzi mpaka utakapomaliza, lakini status yako itabadilika. Ni mwanafunzi ambaye sio uraia wako uko pale pale, lakini sio international student. Na faida za international student za kuwa resident ni kubwa zaidi. Tukiangalia labda hata kwenye ada, utapata ada as green card holder ambayo haitakuwa kubwa sawa na zile ambazo international student wanalipa. Kwa hiyo utalazimika kurudi kwenye nchi yako kwa ajili ya kupata visa ya DV, alafu utarudi, utaenda Marekani kwa DV visa. Asante sana Baraka. Fatma. Ai, asante, shukrani sana. Mimi niko na swali moja tu. Ndio. Kwa mtu ambaye ana mtoto mdogo, sio mdogo sana, like 5 years, ambaye ni amezaliwa Marekani na maana ana uraia wa Marekani, lakini babake na mamake wote ni wa Tanzania, kwenye ku apply pale, is there any labda ka privilege kidogo hivi ama hakuna? Sana sana Fatma. Hakuna privilege ya kwamba kwa vile una mtoto Marekani utapendelewa au utakuwa favored. Hapana, utashiriki kwenye mchakato kama watu wengine, ila tu mtoto kwa vile ni Marekani, mtoto hatahitaji kuingia kwenye huo mchakato kwa sababu tayari ni raia. Okay, natumaini tumejibu swali lako Fatma. Mercy. Asante. Na asante sana Nicole and Shanti kwa majibu mazuri ambayo umeendelea kutupa. Mimi na maswali matatu. La kwanza, kuna tetesi kwamba ukishakuwa umeparticipate kwenye hizi DV visa, ikitokea kwamba okay, let's say umeparticipate umekosa, alafu baadaye umekuja kuomba visa nyingine, let's say ya masomo au ya exchange program, una uwezekano mkubwa sana wa kunyimwa ile visa nyingine ya muda mfupi kwa fear kwamba unaweza ukaenda alafu ukazamia. Na ni kitu ambacho tumekiona at sometimes, ukienda hata kwenye interview ya visa unakuwa unaulizwa kama ulishawahi ku apply hizi, na kuna test kwamba kuna watu ambao walinyimwa kwa sababu walishawahi ku apply. Lakini la pili, nilitaka pia kufahamu kwamba okay, baada ya kupata visa sasa, kwamba like ndio umeshapata visa and now unatakiwa kwenda, yani what's next, like unapopewa nyumba, una kazi, yani like how does life start
unapokuwa umeshafanikiwa the whole process. Na cha mwisho ni kuna rivers, like is there rivers here? Let's say umeshapata, umeshaenda, but you still want to be a Tanzanian. Like how is that connection? Au unakuwa umeshapoteza uraia wako for life, like you can never be a Tanzanian back again. Okay. Asante sana, majibu yake tafadhali kabla tujaingia katika maswali mengine ya msingi kwa upande wa Facebook. Okay. Kwenye swali lake la kwanza ambalo anasema watu wengi wanaogopa kwamba akisha shiriki kwenye DV program akija kuomba nani immigrant visa anakosa kwa sababu alishiriki anaonekana mzamiaji. Jibu ni hapana. Mtu anapata visa kutokana na nia na vigezo vinavyomfanya aende Marekani. Haijalishi wewe umeshiriki DV program au hujashiriki DV program. Vigezo ndio vinakufanya uweze kupata visa ya kwenda kutembea, visa ya kwenda kuhamia Marekani. Kwa hiyo hiyo wala isikutishe. Na I hope nimejibu hiyo vizuri. Swali la pili anasema baada ya kupata visa ni nini what's next? Sisi tunachofanya tuna facilitate wewe kusafiri kutoka Tanzania kwenda mpaka port of entry Marekani. Alafu baada ya hapo, yani sisi ile visa yako ni wewe tu kusafiri. Gharama za usafiri ni juu yako mwenyewe. Maisha yako utakayoenda kuishi kule ni juu yako mwenyewe. Utaishi vipi? As long as hutavunja sheria, yale maisha kule ni gharama zako mwenyewe. Ni sawa kama mtu unataka kuhama, yani umeamua mimi labda naishi Mtwara. Nataka nihame niende nikaishi maisha, nimeambiwa maisha ya Mwanza labda kuna nafasi nzuri na nini kulingana na maisha yangu. Unahama kutoka Mtwara unaenda Mwanza. Kwa sababu ni maamuzi yako, ina maana utabea gharama zote wewe mwenyewe za kusafiri, za kwenda kuanza maisha kule, utatafuta vipi kazi na nini. Ndivyo ilivyo. Hakuna kitu kingine chochote ambacho utakipata kwamba labda sisi tutakupa kama au balozi utakupa, hapana. Swali la tatu. Ngoja niongezee kwenye hapo. Kama alivyosema mwenzangu, hata state gani unaenda tukupangie. Wewe mwenyewe unaweza ukaenda DC, ukaenda Texas, inaruhusiwa au pangiwi. Na kitu kingine, ukishapata visa inakuwa valid minimum miezi 6. Kwa hiyo bado una muda wa kujipanga. Sio kwamba ukipata visa leo unatakiwa kuondoka kesho. Kwa hiyo bado una muda, unaweza kaangalia wapi unaweza kwenda, wapi unafikiri maisha yatakuwa rahisi, ama una ndugu na rafiki ni wewe mwenyewe. Lakini bado una muda wa miezi 6 ambayo ukipata visa unatakiwa ndio uweze kwenda kabla visa yako haija expire. Tukirudi katika swali lake la mwisho. Swali lake la mwisho linaulizia habari za uraia pacha. Ukipata visa ukaenda Marekani, kitu cha kwanza ambacho utaweza kukipata ni green card. Green card inakuruhusu ubaki na uraia wako kwa muda wowote unaoutaka. Kwa hiyo unaweza kukaa na green card yako. Kuna green card ambayo unapata kwanza ya muda mfupi, alafu baadaye utapata ya miaka 10. Ndani ya miaka 10 utajua mwenyewe utakavyoamua kama utapenda kuwa raia wa Kimarekani utabadili. Kwa sababu kubadili uraia itakuchukua miaka 5 ili uweze kuapply na kubadili uraia kutoka kwenye Utanzania kwenda kwenye Umarekani. Kwa hiyo ukiwa na green card una uhuru wa kufanya chochote, una uhuru kufanya shughuli zingine zozote Marekani kasoro kupiga kura. Lakini ukishaomba uraia wa Marekani, sasa hapo ni wewe na nchi yako. Kama nchi yako tuseme Tanzania hairuhusu dual citizenship. Kwa hiyo kama nchi yako hairuhusu uraia pacha, itabidi uachie uraia mmoja wapo ubaki na uraia mwingine. Nadhani nimeeleweka. Katika masuala ya gharama, unatoka Dar es Salaam mfano, unahamia Mwanza, unatoka Singida, unahamia sehemu moja nyingine, tumetolea mfano huo. Gharama zote unabea mwenyewe. Ndio. Je, kuna kiasi chochote ambacho mtu lazima aweze kufikisha katika kipato chake ili labda kuwe na level fulani ya tabaka fulani la pesa kabla mtu hajaweza kuhama? Uwe na kiasi fulani ndio unaweza kuhamia mchini Marekani? Kiasi kuna maelekezo, yani kama viwango tu vimewekwa roughly kwenye website. Kuna website tunaita poverty line, kwamba ili uweze kuenda angalau uweze kuishi maisha ambao uweze kumudu maisha, lazima uwe kwenye level fulani
ambayo nadhani tutawapa link muweze kwenda kuangalia hiyo poverty, waweze kuangalia poverty line, mtu aone kabisa kama nikiwa na kiwango hiki naweza nikaenda nikaishi. Lakini hatuwezi kumpangia mtu kwamba lazima uwe na kiasi fulani ndio uende kuishi Marekani. Hapana. Sawa. Tukiangalia maswali upande wa Facebook kabla tujarudi tena kwa upande wa Clubhouse, tumebaki na dakika chache tu kuweza kuhitimisha mahojiano yetu ya leo. Kumbuka kwamba kama ndio unajiunga nasi, hii ni Balozi ni Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya Balozi wa Marekani. Na hapa tunazungumzia na maswala ya msimu wa diversity visa ambao ni msimu wa visa maalum hii ya Marekani kwa mwaka 2023, na niko na wataalamu hapa, niko na Nicole pamoja na Chantel wakiwa wanazungumza nawe na kujibu maswali yako moja kwa moja. Kwa upande wa maswali, upande wa Facebook hapa kuna maswali mengi, lakini nikiangalia maswali ambayo bado hayajajibiwa, kama ushaikuomba visa kawaida tu ya tourist na ikawa denial, je, unaruhusiwa kuomba hii na ukafanikiwa kupata? Tayari hilo limeshajibiwa pia. Swali lingine, na tuma email notification kwa majibu yanatoka kama umekuwa selected. Hilo ndio nini? Okay. Majibu hayatumwi kwenye email. Majibu unatakiwa kwenda kuangalia tarehe 8 Mei kwenye hii website dvselectee.state.gov. Kwa hiyo unaenda unaweka ile namba yako ambayo tulikwambia mwanzoni uitunze. Ukifika pale una type hiyo website, unaangalia majibu yako. Swali lingine nauliza na Katavu Msange, asema kama mtu hana passport kwa sasa na anapenda kushiriki kabla deadline na anahakika kupata passport yake kabla deadline, je, inawezekana? Asubiri pale atakapokuwa na passport. Moja ya vigezo lazima uwe na valid passport. Kwa hiyo pale atakapokuwa na passport na utaratibu haujafungwa, anaruhusiwa kuna nini. Lakini sasa hivi hawezi, kwa sababu ukianza kujaza unatakiwa kujaza mpaka mwisho. Huwezi kuiacha blank. Sawa. Na katika upande wa passport pia, kama mtu ana passport zile za zamani bado hajafanya mabadiliko ya passport mpya, bado anaweza kutumia passport yake ya zamani kabla hajabadilisha? Valid passport. Valid passport ina maana ni hati ambayo inatumika kwamba hii sasa hivi naweza nikaichukua nikaenda Kenya. Lakini sasa kama passport ambayo iko expired, huwezi kuiconsider kama hiyo ni valid passport. Na nadhani swali lilikuwa linamaanisha kwamba kuna tumebadilisha kodi katika passport mpya za kidigitali, na tulikuwa tuna passport za zamani zile za Tanzania, kama bado mwaka wake haujafikia wa kuexpire, labda ina expire baada ya miaka miwili kutoka sasa, anaweza kaitumia ile ama lazima renew kwa passport mpya? Lazima. Immigration walitoa mwongozo kwamba mpaka kufikia tarehe fulani hizi passport hazitatumika tena. Sawa sawa. Kwa hiyo tuka migrate kutoka kwenye passport zile za zamani tukaja kwenye electronic passport. Sasa kama serikali imeshatoa mwongozo kwamba hivi hazitumiki tena, ina maana hazitumiki. Bila shaka swali litakuwa limejibiwa la Ima Haule kutoka Facebook. Turudi katika upande wa Clubhouse. Swali lolote kutoka Clubhouse. Tina. Habari yako Tina? Naona mtandao wa Tina hauko vizuri sana. Turudi kwa Abdalla. Karibu Abdalla. Yes, asante. Habari za mchana? Salama, habari yako? Salama kabisa. Mimi swali langu ni kwamba nadhani nimetoka na hizo kwa nimejirudia. Kwa mfano kama nimeomba hii diversity visa, sawa? Na next time labda nimetumwa mwaliko, unaona, lakini na ndugu yangu yuko kule Amerika, unaona, itabidi ni apply hii tourist visa. Hii inakaeje? Itaniathiri labda kitu chochote katika kimoja wapo kati ya diversity visa au tourist visa? Huko niko nasubiri majibu ya diversity visa, kwa mfano kama nimefanya nimetuma nimeshiriki kwenye hii diversity visa. Yes, nipo. Haikuathiri kwa chochote, kwa sababu vyote vina vigezo vyake. Na vile vile kwenye swala la elimu, naona na hapo mimi kwa sijasikia vizuri, naomba niweke vizuri hapo kwenye swala la elimu pia. Ni lazima uwe form 4 au let's say kwa mfano umesha form 4 lakini ni failure, lakini umefanya kazi za kujitolea kwenye different organization, labda hivyo una experience na hizo organizations zinakutambua kwa mchango wako uliofanya katika jamii. Yeah, vitu kama hivyo. Asante. Na Nicola Mashantel, jibu kwa Abdalla tafadhali. Abdalla, kwenye form 4 pia angalau uwe na credit mbili, sio form 4 ya division 0. Ukiamua sasa, hapa kwenye hii program ina vitu viwili, either kupitia elimu ama kupitia kazi. Elimu iwe ni miaka angalau form 4 na credit mbili.
Ukija kwenye kazi kila mtu amefanya kazi na kazi zinategemeana na aina ya kazi. Unaweza kuangalia wewe sasa kutokana na kazi ulizozifanya kama inaweza ikafikia hivyo vigezo vinavyotizamwa ambavyo utaangalia kwenye hii website The Onet Online. Ukienda pale kuna kazi nyingi sana zimeorodheshwa na zina range ngapi? Minimum range ni 7. Au zaidi ya hapo. Kwa hiyo wewe utaenda utaangalia kazi ulizozifanya zimeorodheshwa pale na zinafikia hiyo range ambayo imewekwa. Kwa hiyo ukiona ni sawa unaweza ukachagua kupitia kazi badala ya elimu. Nafikiri nimejibu maswali yake. Na swali lake la kwanza alikuwa hajapata jibu sababu tulikuwa tumemute kidogo. Oh. Aweze kupata moja kwa moja kutoka kwa Nico. Okay. Swali la kwanza lilikuwa kwamba kama umeomba umeshiriki DV alafu baadaye ukapata mwaliko wa kwenda Marekani labda inaweza kukuathiri. Jibu ni hapana. Hauwezi ukaathirika kwa lolote. Mradi unakidhi vigezo vya visa unayoiomba kwa wakati huo, utapata visa. Kama hautakidhi vigezo, ina maana itakuwa umekosa. Sawa, asante sana kwa kama unajiunga nasi, hii ni Ubalozi Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani. Tuko na wataalamu masuala ya visa. Tunazungumzia msimu wa diversity visa ambao ni visa maalum ya kuweza kupata green card. Unaweza kupata moja kwa moja green card ndio unavyoita. Kwa sababu mbona wengi wanaandika hivyo na ambayo inakuruhusu kwenda kuishi na kuwa raia wa nchi ya Marekani. Lakini vile vile pia hii ni ya mwaka 2023, maombi yake yanaisha pale Novemba 9 na yamefunguliwa tangu Oktoba 6 mwaka huu. Kwa maswali zaidi unaweza ukanyosha mkono wako kwa upande wa Clubhouse tukakupatia fursa ya kuweza kuuliza maswali, lakini naona Humphrey ameingia. Karibu Humphrey kama una swali lolote kabla tujarudi katika comments za upande wa Facebook. Asante sana, habari? Salama tu. Karibu sana. Swali lako. Nina maswali kuna maelezo hapo kuna dada aliyatoa akasema kwamba hii si bahati nasibu. Sasa sikuelewa kwamba hii si bahati nasibu kivipi, kwa sababu kitu kikisha kuwa random selection inamaanisha hiyo ni bahati nasibu tayari. Sasa sikuelewa kwa mafafanuo aliyotoa kwamba inakuwaje sio bahati nasibu. Swali langu la pili linasema kwamba kwa mfano kama sasa hivi mtu ambaye yuko chuo lakini hana degree lakini yupo chuo, yeye mtu inabidi ajaze kama high school holder au anajaza kama ni mwanafunzi wa degree? Asante sana kwa maswali yako Humphrey. Nico. Ngoja nianze na swali lake la pili. Ndio. Ambalo nililijibu toka mwanzo. Huyo mtu ambaye yuko chuo kikuu ina maana amemaliza form 4. Either ameenda A level akamaliza 5 na 6 au alienda chuo akapata diploma then akaenda chuo kikuu kwa ajili ya degree. So jibu lake ni kwamba ataandika high school with diploma kwa sababu hiyo ndo ameachieve mpaka wakati huo. Angekuwa amemaliza ana degree tayari angeenda kuandika degree. Lakini kwa sababu bado ana pursue, hajafika kule, anaandika ile ambayo kwa sasa anayo, high school with diploma. Either ana diploma au ana amemaliza A level. Okay, asante sana. Tumaini Humphrey majibu yako yamekuwa Okay, ningependa kuizungumzia tofauti ya bahati nasibu na diversity visa program. Unaweza kuita bahati nasibu lakini sio bahati nasibu. Washiriki ni wengi wako wanaochaguliwa, lakini sisi haituiti visa ya bahati nasibu. Tunaiita ni DV visa program, sio visa ya bahati nasibu. Inawezekana mchakato ni kama wa bahati nasibu lakini sio visa ya bahati nasibu. Asante sana. Yes Patrick. Samahani, mwanzo niliuliza swali lakini naona sijajibiwa kama nilivyokuwa nakusudia. Mimi nilisema nilishaomba balozi wa Marekani, lakini kwa kuzingatia kwamba nilikuwa naishi na mwanamke, basi nikaomba kama vile nimeoa, lakini ukweli sikuwa na cheti cha ndoa. Nikasema kwa kuomba huko kunaweza kukaniathiri baada ya mimi kuomba hii DV lottery nikapata. Ina maana uliwahi kuomba visa siku za nyuma, ndio maana yake? Ndiyo. Ni visa ya kutembea ama visa hii ya DV? Ya conference. Sasa hii hizi visa ni visa mbili tofauti. Unapoomba hii kama utataka, nafikiri nilikujibu kama utataka.
kuomba, na unafikiri huyo ndio mke wako, atakuwa mke wako, ni vizuri kabla hujaoa, amini kabla hujaomba uoe kabisa ili uwe na cheti. Kwa sababu ndoa sisi tunataka tuwe na karatasi, yani cheti kuonyesha kwamba ni huyu ni mke wako, kwa maana umefunga naye ndoa ambayo ni ndoa halali, aidha iwe ni cheti cha serikalini, msikitini au kanisani. Kwa hiyo historia ya nyuma haiwezi kuathiri hapa. Ile ni visa mbili tofauti. Hii ni visa ya kwenda kuhamia kuishi Marekani, ile ilikuwa ni kutembea. Lakini ni vizuri unaposema una mtoto, awe ni mtoto wako, hata kama umeadopt awe ana cheti. Usiseme tu kwamba mimi naishi na mwanamke nimeoa, lazima huo una uthibitisho kwamba kweli umeoa. Ni kuongezea tu kwamba pamoja na kwamba ni visa mbili tofauti, kitu kingine kikubwa tunachoangalia ni ukweli wakati wa interview. Kwa hiyo unaweza usimweke, labda kama hauna mpango wa kumweka kama mkeo, lakini bado tukakuuliza kama kweli una mke. Sasa hapo lazima utuambie ili tufafanulie tuelewe. Okay, sawa. Asante sana El Captain. Ulitaka kuzungumza kitu? Karibu. Asante sana. Mimi swali langu ni moja tu kwamba nauliza kuendapo kwa wanafamilia ambao wametengana, wameachana kabisa, alafu kuna wana watoto. Kwenye ile diversity program, I think kwenye application inahitaji kama useme una watoto na unataka pia utume na picha zao. So what if hizo information huna? Yaani umetengana na hakuna way you can get these pictures or anything. Unafanyaje? Kwanza kwenye kwenye kujaza fomu kuna sehemu ambako unaulizwa marital status yako, kama umeoa, umeolewa, uko separate, mmeachana. Hivyo vitu vyote unatakiwa kuelezea. Na jinsi ya kupata picha za watoto sasa ni wewe, na ni jinsi yako wewe, kwa sababu wewe si ndio unataka watoto waende na wewe. Ni wewe na mwenza wako mkae chini muongee, mimi nataka hivi, naomba picha za watoto. Huo utaratibu ni wa kwako binafsi, lakini kitu kinachotakiwa kwenye form ni kwamba wewe unatakiwa kutimiza kama fomu zinavyotaka, vigezo vile viende. Sijui kama nimeeleweka. Ah, sasa issue ni what if issue ni kwamba mmetengana, divorce kila kitu, lakini hamuongei na hamko in communication kabisa. Do I have to include watoto ama nikasema nisi include mbele kwa mbele, safari imeenda nikafanikiwa kwa mfano, nikawa include baadaye baada ya kupata labda uraia wewe si like that? Inawezekana. Na pindi unapopata green card kuna utaratibu nyingine tofauti za visa tofauti ambazo unaweza ukazifanya na watoto wako wakakujoin. Ukiongezea pia labda ningekushauri unaweza, kuna website yetu ambayo ina information labda kama anavyosema mwenzangu kwamba baadaye unaweza kufanya nini. Kuna website unaweza kuangalia travel.state.gov kwamba ukishakosa green card holder unawezaje kuwachukua watoto wako, au kama ukabahatika ukapata mke baba then utamchukuaje. Kwa hiyo ukipita kwenye hiyo website hizo information zipo. Aha, so unashauri kwamba kwa sasa hivi jaza kama wewe mwenyewe, alafu mbeleni vitu vingine ndio vitaendelea. Sikushauri, kazi yetu sisi ni kukupa information kwamba utaratibu uko hivi. Sasa maamuzi bado ni yako. Unaweza kawa labda unaweza kupata picha hapo katikati. Siwe hatuwezi kufahamu. Au utaamua sasa wewe mwenyewe, labda nitaenda mimi peke yangu kwanza, watoto watanifuata baadaye. Bado ni wewe kufanya maamuzi. Labda baadaye utapata mke, ni wewe utafanya maamuzi. Kwa nini nimekupa hii website? Hii inaweza kukuambia baada ya wewe kwenda, kama utafanya maamuzi ya kwenda peke yako, utafanya maamuzi ya kuja kuoa baadaye, jinsi gani utachukua watoto. Information zote ziko kwenye hii travel.state.gov. Okay, sawa. Asante. Asante. Asante tena. Nilikuwa naomba hii website ya kuangalia level ya I mean issue za kazi. Sawa, tutaiweka Abdalla bila shaka katika upande wetu wa Facebook, katika page yetu ya Facebook katika comment box. Na kuna link nyingi tayari ambazo tumeshaziweka hapo. Unaweza kufuatilia kwa sababu ya kuweza kuzipata kwa makini kabisa. Okay, sawa. Na link nyingine, hiyo link ya Onet unaweza kuipata wakati unajaza form. Ukiwa unajaza form ukifika kwenye sehemu ya elimu, ile link iko pale. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye hiyo link na kuangalia kazi zako unazozifanya kama ziko kwenye ile list ya nani ya Onet.
Tumesalia na dakika takriban 10 kuweza kufunga mjadala wetu kwa sasa, lakini kuna maswali ambayo yapo katika upande wa Facebook. Anasema habari, nimeanza kuomba lakini kwenye kusubmit information imegoma kwenda, naruhusiwa kurudia tena kuomba? Kama swali la Gabriel Matembo, kama hujasubmit paka mwisho ikakuletea ile namba, unaruhusiwa kuomba tena, yani unaruhusiwa kujaza tena. Lakini kama ulishajaza mpaka mwisho na ukasubmit ikakuletea ile namba kwamba form tayari imeshakuwa submit submitted, tafadhali usijaze tena kwa sababu utakuwa disqualified. Swali la pili kutoka kwa Margaret Kavisha, sema one more thing, ukipata, are there any guarantee for getting a job? Hamna nyumba, hakuna kazi. Kama tulivyosema, ni wewe mwenyewe kuamua unataka kuishi wapi, unataka kwenda state gani. Marekani ina states nyingi. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuamua unataka kwenda mji gani, kwa sababu upewi nyumba, upewi kazi, upewi medical insurance, upewi chochote. Kazi ya ubalozi ni kukuwezesha wewe kuhamia Marekani, lakini maisha baada ya hapo ni jukumu lako wewe. Ukimaanisha upewi, ina maana kwamba ana wajibu wa kuvitafuta akiwa kule. Na kama nilivyosema hapo awali, visa inachukua mpaka miezi 6. Kwa hiyo bado una nafasi ya kuamua kujipanga, unataka kwenda wapi? Utafuna kutegemea kufanya kazi wapi? Yeah. Sawa. Tukija katika swali lingine, nasema can I get their personal contact? Hapana. Ukitaka kuwasiliana kwa makini kabisa, unaweza kuwasiliana kupitia email dpo@state.gov. dpo@state.gov. Na utaweza kuuliza maswali yako na ukapata majibu ya moja kwa moja kutokea hapo. Anaitwa Kato Msange, sema naomba kuelewesha kama natokea huko kwa Tanzania. Je, ni vigezo vipi au ni namna gani ambapo wanachezesha hii draw na kumpata mshindi, au kuna vitu ambavyo zesho au wanachambua kuangalia kwamba mtu fulani ndio apewe kwa sababu amekizi vigezo hivi na hivi, au inakuaje hapa? Nataka nijue. Swali bwana na kama linajirudia, lakini si na ni hivyo na tukijibu kwa kina. Leo ameuliza wanaoshinda wengi ni ambao wanaishi Marekani. Inawezekana wanaoshinda wengi ni wanaishi Marekani kwa sababu wanashiriki. Kama tulivyosema awali, ushiriki wa Watanzania namba ni ndogo. Ndio maana tuko hapa kuambia. Inawezekana labda wewe unayesema kwamba uliwahi kushiriki na mara ngapi, hii haina kikomo. Unaweza kushiriki kila mwaka. Inawezekana huyu wa Marekani labda ameshiriki zaidi ya mara 10 akashinda, au ameshiriki zaidi ya mara 1 akashinda. Lakini kwa nini? Inawezekana yeye ana elimu zaidi au anajua zaidi umuhimu wa kushiriki, ndio maana wengi unaona wanashinda. Lakini wapo Watanzania ambao wanatoka tu Tanzania na wanashiriki, wanachaguliwa, wanaenda wanaishi Marekani. Sio lazima wewe unatokea Marekani. Lakini vile vile tumezungumzia kuhusu masuala ya kutoa taarifa sahihi wakati wa kutuma maombi, lakini vile vile pia na kushiriki mara kwa mara pale fursa inapokuwa inatokea, kuweza kujaribu kuweza kushiriki. Asante Romy, karibu. Tumebaki takriban dakika 6. Romy, kama una swali lolote, kama Romy hana swali, Fatma, Glorious, Baraka, Patrick, Rashid, Mercy, unaweza kuweza swali lako lingine tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ubalozi ni Leo ambayo inakuja moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani, na leo tuko na wataalamu wa kutoka kitengo cha visa, tukiwa tunazungumzia msimu wa diversity visa ya Marekani kwa mwaka 2023. Hiyo ni katika kurefresh tu kwa wale ambao wamejiunga nasi hivi sasa, lakini tuko tuna dakika 5 kuweza kuhitimisha. Elisha, karibu. Asante. Mimi na swali moja tu. Nilipitia kidogo maelekezo kutoka kwenye mtandao. Walisema kwamba kwa maelekezo ni kwamba kuna njia mbili, either hiyo ya kutumia experience ya kazi au nyingine ya kusoma. Lakini on how nilisoma pale ni kama wanasema kwamba you have to have both of them. Kwao ningeomba kidogo kupata maelekezo hapo, ni lazima uwe na vyote viwili au ni kimoja, na je, kuna maybe superiority over one to another, au zote zinakuwa zina options sawa, ni chances za aiko? Sio lazima utumie vyote vigezo vyote viwili. Kimoja wapo unaweza kukitumia na kikakufanikisha. Na hakuna kwamba moja inazidi nyenzie katika ushiriki, kwa sababu vigezo vyote hivyo vinakubaliwa. Kwa hiyo kimoja wapo kinaweza kukufanya ukafanikiwa kupata nafasi. Asante sana Alicia. Tina, ulikuwa unataka kuzungumza kitu? Alafu utafuata Muhammad.
Yes, please. Mnanisikia? Yes, hapa tunakusikia vizuri tena. Tunakusikia vizuri. Asante. Nilikuwa nauliza kama mtu unaweka experience za aina mbili, je, unaweza kujaza zote mbili? Yaani moja professional afu nyingine ulipokuwa Ulaya, ulipo unafanya mambo ya nursing care, unaweza kujaza zote mbili? Hilo ni swali la kwanza. Alafu la pili, kama umekuwa divorced mara mbili, unajaza zote information zote mbili au ni only one? Okay. Swali la sina mmelipata vizuri. Yes. Kwenye vigezo vya work experience kuna levels mpaka 7. Kwa hiyo unaweza ukajaza ile ambayo ina level ya juu zaidi ili kukuwezesha kupata nafasi. Alafu kwenye divorce unatakiwa kuandika information zote. Na sio current one pekee. No, ni zote mbili. Okay. Natumaini jibu lako limepatikana tena, Mohamed. Karibu. Mohamed. Karibu kwa habari. Asante. Nauliza hizi. Yes. Tuendelee Gloria, safa tafata Mujoki. Tumia hizi kwa apply. Urudia tafadhali, una naona mtandao unakuwa unasumbua kidogo kwa upande wako. Gloria, swali yako. Unaweza kutumia tenti wa ipa. Naona ni tenti. Unazungumzia temporary passport. Inaweza kutumia temporary passport kwa apply green. Asante sana Glorious. Alafu baadaye nilipata passport kubwa akabadilisha jiji na kwa kile. Temporary passport unaongelea travel document zile za karatasi. Yeah, hizo East Africa. Hapana. Mimi tuna na passport ya kama ile. Okay. Kama ni super information sana kwamba mtu anaweza kutumia hizo sawa kwa kile. Bwana kama haijisafu. Okay, thanks for confirming. Hapana. Ukiongelea travel document kwa mfano hizi passport zingine kama ya East Africa ni only for East Africa. Lakini okay. Hii travel document ile ya karatasi na yenyewe pia ina nchi ambazo zinaruhusiwa nayo hairuhusiwi. Hawezi kutumia. Passport pekee ambayo unaweza ukaruhusiwa kutumia ni ile ambayo ni electronic passport. Yes. Ambayo ni ile wewe umeita kubwa. Asante sana Glorious Mujoki, karibu. Tumebaki na dakika mbili kuweza kuhitimisha tafadhali. Asante. Mimi niko naomba niulize. Swali la kwanza nilichelewa kidogo, naomba kama utajali utarudia tu nikitaka kuomba utaratibu ukoje. Alafu la pili, kama nimeipata hiyo visa kwa kupitia njia ya kazi, alafu nimefika Marekani nimekaa mwaka mzima sijapata kazi. Je, nitarudishwa kwetu ama utaratibu utakuwaje? Asante sana. Jibu lake kwa haraka. Kwa kujaza kama unavyosema kushiriki unashiriki kwenye hii website dvprogram.state.gov na kushauri kwamba usome instruction kwanza kabla hujajaza form. Ukishajaza form kuna namna ya kuangalia majibu. Labda kwa kifupi ninaweza nikapitia maelekezo yote kwa sababu huyo bwana ameuliza hili swali na kwa faida ya wengine. Hatua ya kwanza unasoma maelekezo ambayo ndio instruction ambayo inapatikana kwenye hiyo website ya dvprogram.state.gov. Hatua ya pili utajaza form. Programu hii inaisha tarehe 9 Novemba mwaka huu. Kwa hiyo kati ya kipindi hicho umeshajaza hiyo form, yani kushiriki. Hatua ya tatu, ile namba ukisha submit form yako utapata namba ambayo ni confirmation number. Hiyo namba unatakiwa uhifadhi kwa ajili ya baadaye kuja kuangalia matokeo. Ambayo matokeo yake utaangalia tarehe 8 mwezi wa 5 2022 kwenye hii website ambayo ni dvselectee.state.gov. Baada ya hapo sasa watawasiliana na wewe kama utakuwa umebahatika, utapewa maelekezo nini unatakiwa kufanya, kuna fomu za kujaza. Ni vizuri ukaangalia ili uweze kujua kama umebahatika na ili uweze kuendelea basi na huo mchakato kwa kujaza hizo form. Alafu hatua ya mwisho ukishafanikisha kabisa ukafikia kwenye hatua ya kuja kwenye interview, pia utatumiwa maelekezo ambao ni nini unatakiwa kufanya na utakuja kwenye interview ni vitu gani vinahitajika. Mpaka hatua ya tano ambayo ni ya kuangalia matokeo na kujaza form hutakiwi kulipa chochote. Malipo yatafanyika tu kwa ajili ya medical check up.
na visa fee, lakini mchakato wote hapo mwanzo ni bure. Hizo ndio hatu ambazo unatakiwa kuzifata na kuzingatia. Nafikiri itakuwa nimejibu kwa wengi. Okay, na tukirudi katika swali la msingi kabisa, mahitaji ndio haya ambayo tumeshaeleza. Lakini baada ya kushiriki na kutuma maombi yako, ni lini hasa unaweza kuitwa kwa sababu ya interview? Kipindi cha muda gani? Program hii ya DV 2023 itaanza kuanzia October 2022. Kwa hiyo mtu atapata majibu yake kuanzia May 8 ndo anaruhusiwa kuingia kwenye hiyo DV selectee kwenda kuona majibu yake kama amepata au hajapata. Kwa hiyo kama amepata kuanzia pale atafuata instruction atakazoambiwa kule kwenye website. Kuna form za kujaza, kuna medical, kuna police report, kuna everything. Baada ya hapo atapata appointment ambayo itaanzia kuanzia October 2022. Kuanzia October 2022 ni muda wa programu hile mpaka September 30, 2023 ndio inafungwa. Okay. Kwa hiyo mtu kama atakuwa amefanikiwa kuchaguliwa hiyo akiangalia kuanzia May, alafu akakaa asifanyie shughuli yoyote, nafasi yake itaisha pale ikifika September 30, 2023. Sawa sawa. Asante sana kwa kwa wewe ambao umejiunga nasi kuanzia mwanzo matangazo haya kutoka pale 5:30 mpaka hivi sasa tunapotukua tunahitimisha. Swali la upendeleo, Glorious. Actually sio swali. Mimi nataka tu kutoa suggestion. Nafanya suggestion ndio watu tumeapply ndio na China wao balozi wao wajitahidi ku process zile za watu. Kwa sababu kama ni COVID wote tulikumbwa na COVID sasa. Lakini mfano nchi zetu za East Africa watu wamekosa kuli visa 10-9 kwa mwaka huu kweli jamani, hata kama ndo hatutendei haki. Sawa, asante sana Glorious, nashukuru sana kwa maoni yako. Naam, tushukuru tu kwa wale wote ambao wamejiunga nasi kutoka pale 5:30 mpaka hivi sasa tunapokuwa tunafika mwisho wa matangazo haya. Na asante sana kwenu wadau wote ambao wamejiunga nasi kwa upande wa Clubhouse. Heshima sana kwenu kwa kujiunga nasi, na taarifa kamili ambayo mmeipata tunatumaini kama mtaweza kuisambaza kwa wengine pia. Ikiwa ni msimu wa maombi na msimu unaisha pale November 9 mwaka 2021. Lakini vile vile pia unaweza kupata taarifa kamili kupitia tovuti ambayo ni dvprogram.state.gov, dvprogram.state.gov, na ukaweza kupata taarifa na pamoja na kuweza kutuma maombi yako moja kwa moja kutokea huko. Kwa upande wa Facebook pia tumeweka link nyingi ambazo unaweza ukazifuatilia na ukaweza kujiunga na hivyo viunganishi kwa ajili ya kupata taarifa kamili kuhusiana na maombi haya. Tutakuwa na kipindi hiki kabla ya msimu kuweza kuisha, kwa sababu ya kuweza kukumbushana, kuweza kufanikisha kutuma na kumalizia maombi yetu kwa haraka kwa mapema kabla ya November 9 bila shaka. Na vile vile pia kama utakuwa kuna maswali ya ziada kutoka hapo, tutakuwa tunaruhusu kupitia barua pepe yetu ambayo ni dpo@state.gov, dpo d ya dada, p ya posta na o ya ostrich, @state.gov. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Naitwa Mohamed Mvumbagu, kaka pekee upande wa Clubhouse. Nashukuru. Nashukuru tu Chantel pamoja na Nicole. Asante. Okay. Asante kwa walio shiriki pia. Asante Mohamed. Asante sana. Kazi njema. Tunashukuru sana. Asante Mohamed. Asante sana. Shukrani sana. Asante sana. Nashukuru.